inaweza kuwa nilikuja hapa karibu hivi wiki. Mimi niulize kwa nini kitu mayafi yake inakaa ya ndege. Iko wapi? Hizi ziko huko na mayafi yake. Aidai. Kitu wewe ikikuja kwako uwezi jua. Ni kama nini yake? Hii na kadeja. Kiona imefungiwa ndani? Dendroaspis. Hii ni green mamba. Imeandikwa jina? Njoo uone hapa. Oh yeah, green mamba. Hey, ni mbaya. Kuna black mamba hapo? Hizi zingine hapo. Lakini hiyo